leo na tunatambua kile ambacho tunafanya. Itakuwa si busara kukimbia katika eneo la vita kisha tumepungukiwa askari. Hebu fikiria, unaweza kukimbia nyumbani kwako kisha umepungukiwa na matumizi? Lazima utayatafuta ili watoto waishi waweze kula. Hauwezi ukasema nakimbia nyumba yangu kwa kuwa nimepungukiwa na hela ya matumizi. Lazima upambane mpaka upate hela. Tuko pamoja. Watu wanasema tuko pamoja, tuko pamoja. Lakini mawazo ya mtaalamu ambaye anaitwa Shifu anatamani atamchape risasi mtaalamu general ambaye anaitwa Chiang Yuan. Lakini Chiang Yuan akuhusika na kifo cha babake na Shifu. Wagonjwa kupande wa ndani walikuwa wamekata tamaa wakijua wakati wote Wajapani watafika hapa na watamaliza na wao. Lakini sasa punde si punde, yani ghafla Benvua anaingia mtu hapa analeta taarifa nzuri kwamba tumefanikiwa kusambaratisha vifaru vya Wajapani. Lakini bado shughuli ni ndefu. Sio maana kwamba eti kusambaratisha vifaru vya Japani ni kwamba kuwamaliza Wajapani. Bado Wajapani wako wengi na wanataka kutumia njia nyingi waweze kuingia hapa na kuwamaliza. Hasa kwa makamanda wa Kijapani, general anawaambia kwamba hii vita bado haijaisha na bado hatujashindwa. Lazima tuwavamie nyakati zote, tuwapige mpaka wakose connection ya wao kujielewa wako wapi. Njia sahihi kuwafanyia ambush hata nyakati za usiku. Sawa. Ambush wakati wa usiku ulianza. Mwana mambo ni kizaza. Maskini ya Mungu wa China wakati huo ni kizaza. Hata nyakati za usiku walifanyiwa ambush ya hatari. Kwa general ambaye ni Chiang Yuan, taarifa zinakuja kwamba hali bado ni tete na mashambulizi yanazidi kwao. Wanashambuliwa vikali na Wajapani, wafanyaje? General anasikilizia tu, anaangalia jinsi mchanga unavyoingia upande wa ndani. Wakati wa makombora ni anajibu dududu. Kizaza. Hao ndio Wajapani wamesema kwamba ni non stop, watapiga vita ambavyo havina kusimama. General anauliza tufanyaje? Anaambia mbinu pekee iliyobakia ni sisi kujiandaa kuhama katika eneo hili. Eneo hili limeshakuwa ni la hatari, tutamia katika eneo la mapango ambapo pia kuna kambi zetu. Muone general amekiri kwamba udhaifu hapo, wamezidiwa vikali, hawana mbinu ya kujikwamua, lazima waame. General akaamrisha kwamba kila kitu kikusanywe, watu waame katika kambi. Wakati huo general ameamrisha watu waame, huku walivamiwa, mtaalamu alijitoa mwanga na watu kadhaa, binti akasukumwa. Muona katika lile jengo, ikawa mambo ni haya. Sasa hali imekuwa ni mbaya. Nyakati za asubuhi, kuna watu walikuwa wanapita hapa, wakaona kuna hali ya hatari. Wakati wanajeshi wa Kichina wameshahama katika eneo hili kwa muda, kwa kuwa hali imekuwa mbaya. Tazama sasa, binti ambaye anaitwa nani, Usha, naye alikuwa amekata moto lakini hajapoteza maisha. Walipogundua anaema, ilibidi wamchukua kwa ajili ya kumsaidia. Watawali mhudumia binti, hatimaye binti sasa amefanikiwa kupona na ataka arejee katika kambi za Wachina. Binti alishukuru sana kwa msaada ambao watu hao wamempatia na aliwatukuza na kuwasujudia. Umeona mambo? Binti alishukuru mno. Hawa ndio aliwakuta Wachina. Hatimaye binti naye alimkuta mazito, lakini tumeona hali yake inaendelea kwa salama. Asikujua mengine yaliyojiri, basi sehemu ya 81 itatupa majibu sahihi ya kile ambacho kilijiri upande wa pili. Nini hasa kilitokea baada ya Wachina kutaka kuhama katika ile kambi aliyokuwa wakati huo ni kizaazaa, waelekee katika kambi nyingine ambayo iko katika maeneo ya mapango? Sijajua nini ambacho kitajiri. Usikose sehemu ya 81. Moto ni ule ule unaitwa The Last Warrior. Ni top man selector Singano DJ Mtoto Boka. Tunazidi kungurumisha hapa kwa speed ya 4G.
Mwendo mchibu yu baba. Kanyaga twende. Cheza kwa stepu simkanyage mwenzio. Aina tabu ndani ya nyumba kama kawa kama dawa. Ishaeleweka aina kuremba. Tunazidi kusonga mbele. Usikose nafasi ya 81 na kuendelea. Moto ni ule ule, the last warrior. Baba ni shida. Ni wewe tuna roho yako. Ujiandae na wenzako. Ni kizaza. We'll be right back.